ambayo bado ni 0701486625. Na karibu sana, mimi nafahamika kama Juliet Nzusio. Alright, mimi najulikana kama China Kamili, yani tuma China yote tu MC Chomoke, nikiwa ndani ya MTN Breakfast Show. Unaweza tupata ndani ya Facebook, unaweza tupata ndani ya Twitter. Yani Twitter. Unaweza tupata ndani ya Twitter, unaweza tupata ndani ya YouTube, yani MTN. Yani everything ni MTN Kenya, MTN Morning Breakfast Show, kuna FB, kuna Facebook. Yote tuko yani ntani. Tuko ntani likiwa ni kwa mkia. Mwanjo nyani alaka jile cha mwanjo morning. Baba mtazamaji, unaweza kutupata kupitia Twitter, pia ni MTN Breakfast Show. Aha, pia vile tuko Facebook MTN Breakfast Show. Aha, na pia tuko YouTube, unaweza kutupata na MTN Breakfast Show. Twitter tuko ndani kabisa, na kumbuka mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ambayo unitazama kwenye runinga yako ambayo ni 0701486625. Na basi unaweza kutuma ujumbe wako mfupi ama ukaweza kutupigia simu ili kuwasiliana nasi. Na kumbuka leo tunazungumzia bado kuhusu amani katika nchi yetu, ama pale popote pale, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, iwe ni wapi, barabarani, na pale popote pale ambapo panahitaji imani ama peace. Yes, yani unaweza kuwasiliana nasi na ukatupigia simu, na tutaweza kusoma ujumbe wako na pia tutaweza kupokea simu yako. Pia kuna wale walikuwa wanasema jana wameacha na pwana na pipi, sio alikuwa pipi na pwana. Unaweza pika alafu tutaleta patanisho kati yako ya pwana na pipi, kwa sababu ya alia tunaongelea amani na tunaongelea amani. Pia kama kuna mtu amekatalia teni yako manzi tu, amekatalia tu teni tu hivi. Usiseme teni bob, juu jana ulienda namba yangu. Hata kama ni teni bob my brother. Hata kama ni teni bob ni pesa. Without you teni bob is make a thousand. Kuna mtu pale amekatalia teni yako, kuna mtu pale mmekosana mbaya tu chana. Tuanga nango zitumutafute moja kwa moja, tumlete online hii tuseme yote yamekwisha. Ya, na mtazamaji, kumbuka hapa ndani ya MTN Breakfast Show, hapa ndipo unaweza kupata majadiliano yoyote yale ambayo unahitaji sisi tuweze kuzungumzia. Na pia kama una swali ambalo ungependa tulizungumzie, tuweza kulizungumzia hapa. Na pia tutaweza kulichambua tukiwa sisi na pia na mashabiki wetu ambao wanatutazama pale popote walipo. Kwa hivyo mtazamaji, kama ni swali ambalo ungependa tuliweze kulizungumzia, tutaweza kulizungumzia hapa. Kwa hivyo unaweza kutuma ujumbe wako mfupi, na pia unaweza kutupigia simu kama ungependa tuwasiliane na wewe kupitia nambari. Aha, kama ungependa kuwasiliana nasi kupitia simu, unaweza kupiga nambari ambayo unaitazama kwa kolosi. Sasa mtazamaji, hapa ndani ya MTN Breakfast Show ndipo kuna mambo yote. Nakumbuka nikiwa na mwenzangu Jomoke. Iliani, si unamjua vizuri sana, huyu anakuwa mchokozi, lakini mtazamaji, nakueleza nitumie ujumbe wako mfupi nipigie simu. Hapo jana Masi aliweza kutuma message akiwa at the river, akasema kwamba angependa tuzungumzie amani katika familia, katika bwana na bibi. Yes. Na pia tuweza kulizungumzia hilo swali kwa wale ambao wanatusikiza vizuri. Kwa hivyo muendelee kuwa nasi hapa ndani ya MTN Breakfast Show. Yes, yani na pia tutaweza kuwa pamoja. Yaani Breakfast Show, yani unapata kikombe cha chai ukiwa ndani ya MTN Morning Breakfast Show. Na pia Kenya moja, sijui Kenya mpya, kuna zile basi Kenya mpya wanasema wapo tu ndani leo kitu wanahubiri, yani amani wakiwa ndani na Prince wa Rumba anatuwakilisha tu, yani vikali tu sana. Alafu watu wote wa Kenya wanasema wako tu ndani sana. Saa 10 nimetoka town, wanasema tu manzi MTN tuko locked tu sana tu, tunahubiri tu amani hivi. Na sijui kwa nini watu wanahama. Kwa nini? Nakutana na watu kwa barabara. Yes. Sasa hizo nimechelewa, nakimbia. Nakimbia, nimevaa slippers, usisahau. Ninakimbia nakutana watu wanabeba mabagi, nauliza, nashangaa watu wanaenda wapi? Yes. Kwani mimi nitabaki Nairobi hawa? Mimi hata jana ku drive Nairobi imekuwa ngumu kabisa. Unangoja watu wapite, mabagi, mototo kwa mkongo, kila kitu. Sasa nashinda, sasa mnatuachia nini Nairobi? Basi unaona kwetu kwa plot. Tumebaki mimi na mama mmoja. Na yeye alikuwa ananiambia leo naenda nyumbani, nikamwambia, "Hai, mbona watu wanaamua kwenda nyumbani?" Lakini ni vizuri, kwa sababu unajua kama kura yako ulichukulia nyumbani. Okay. Itabidi uende. So hii ndio inafanya wanaenda nyumbani. Hiyo ndio inafanya watu waende nyumbani. Maana watu wametuma mabibi wanaenda nyumbani. Na mimi unachia nikiwa na bibi, siwezi tuma bibi nyumbani peke yangu alafu nibaki na lopi. Kwa nini? Kama wewe unasema natuma bibi. Kama
alichukulia kura nyumbani? Akaya hapa Nairobi akikusubiri. Nimeuliza mtu mwingine leo asipui hapo pale hapo karibu na Transline hapo tu Afya Center. Wewe unasukuma pipi nyumbani na wewe uko Nairobi. Unataka nani aende kufanya maintenance? Aha, maintenance ina shida. Bora tu uhakikishe kura yako umepiga. Sasa kama unataka kuangusha mtu, utamwangusha kama hujampigia kura. Waacha kutuma moto nyumbani alafu unaanza kutupigia hapa tumewaacha stiwe ni mchana. Tafadhali please please. Hapa hivi naona kuna textinda kwa nachoma tu moja kwa moja. Si unanielewa unanichua? Hivyo ndio niliko. Waachana na huyu hapa hivi. Hata karibu anaenda nyumbani tu saa hizi anaacha mseme Nairobi. Nimempatia mse hapo jana anapiga kutoka Kajiado na tishia kio. Moke umeleta sita sita kani? Tafadhali wewe wanaume mnapika simu kuuliza tunauliza unauliza Juliet kama mmeolewa ama choleka. Unataka kumwoa acha mjezo. Sasa si utajuaje kama sitaki kuoleka? Kwani muangalie kwa na mimi simu wanaume niko hapa ndani wewe acha kwani nakaa mama. Okay, hi. Ni Victor kutoka Kiambu show iko tu juu tu sana. Victor anatupata kutoka Kiambu na anasema tu kila kitu hashtag ni peace tu anaongelea peace. Huyu ni Victor. Unamuita Victor. Victor kutoka wapi? Victor anatupata kutoka Kiambu. Aha, Victor salimia watu wa Kiambu sana hapa bado. Victor salamia Juliet. Nimesalimika, achana na nimesalimika sana kabisa. Nakumbuka bado tunaongelelea kuhusu amani hapa katika nchi yetu ya kwa sababu unajua peace is very important. So unajua watu wasipokuwa na imani basi mambo yote yataenda teketeke, mambo ambayo hayaeleweki. Ushakuwa shuleni alafu kama uko pale shuleni unaibia exam. Mimi nilikuwa napenda sana kuibia exam. Wacha nikwambia hivi mimi okay, unfortunately mimi hakusoma. Chemistry. Mimi wacha hiyo chemistry hadikuwa madaktari sijui nini. Mimi hakusoma. So kama ulikuwa unaiba mtihani hiyo unacho tunasemanga it's a professional agility. Yaani unatumia akili yako kupita. Hata mimi ningekuwa ile bitara. Hata nikwambia hata ungepewa exam, acha sasa unajua sisi exams zimekuwa strict sana. Lakini unaona sisi shuleni mwalimu atake kupata kwa dirisha. Ulikuwa unajifanya tena sasa ulikuwa unakaa hivi unaandika tu zinaenda zinapiga kona zinarudi hujafuata mstari. Hakuna kitu unaandika. Unaandika lakini zinaenda kombokombo. Sasa zikienda kombokombo hapo unaona kweli ulibia. Ama kama amesimama anaangalia hivi anaangalia kwa dirisha na mwalimu karamu imekataa kuandika. Saidi karamu yako alafu anaendea. Inaenda hivi. So mwalimu anashangaa huyu mtu kwani alikuwa anaona karatasi unje sisi tulikuwa tunaandika kwa vitabu. Yes. Ah, shule yetu ulikuwa unapewa kitabu unajaza kwa kitabu. Sasa hakuna ati karatasi mna exchange. Lakini siku hizi kumekuwa strict bana. Hakuna strict, mwizi ni mwizi. Mimi ni mwizi. Yeye nakutumia akili vizuri kiba. By the way ukipita mtihani hata sema uliiba, tutajua ulitumia akili na ulikuwa chopi. Ulikuwa ndani sana. Mimi sikuibia exam it nilibia tu chemistry peke yake. Ah, mimi sikusoma. Mazoea kusoma ile kwa tungori manze. Soma kutoka kwa dirisha. Ilikuwa noma. Kwa hivyo kwetu ilikuwa strict lakini exam tulifanya nilikuwa napenda sana physics. By then nilikuwa napenda physics. Hata unakaa tu niko kuangalia tu hivi macho yako hata kila kitu nakaa physics na hesabu. Physics na hesabu nilikuwa nachapa kabisa. Do you know kuna watu wanaogopa hesabu? Mimi nilikuwa napenda. Na unajua kwa nini anaogopa hesabu? Mwalimu anakuja anakuambia Julius alikuwa na miaka X, bibi yake akakuwa na Sedi. Now find the value of X. How can you find X and yet Julius aliacho chana? Unajua mimi nilikuwa napenda physics sana na hesabu. Kwa sababu nilikuwa napenda mwalimu wa physics na hesabu. Unajua afadhali mtu akongelele kitu lakini unajua kile unachokitafuta. Yes. Unajua ukisikiza za maneno ya watu utakuwa kama una imani na utapota hata utakuwa na moods. Hata utakuwa na unaona mwalimu anaingia darasani wewe bado uko hivyo you are not concentrating anything. So you see, so ukiwa pale wewe unafurahia tu hata wakiongea unajua kila ambacho unachokitafuta. Yes. Mimi nilikuwa nataka kufanya lakini nilikuwa nazipenda lakini hakuna career nilikuwa nataka kufanya na physics na mathematics but they are my best subject. Tafadhali mpenzi mtazamaji pale chana nilisema udemu amechisi na kumbe nilikuwa ukweli. Watu ambao wamefanya maths, biology, chemistry na physics, those are people who are combined being madmen. Okay, she's a madwoman. Unachua kufanya hizo subject ni ngumu sana. Mbona usifanye sto na CRA? Okay, CRA nilikuwa napenda. Mimi nilikuwa CU. Sini, unajua ni vile wewe unani. So wewe umefanya kila kitu. CRA nini? CRA nilikuwa napenda juu mimi nilikuwa tu wa church, nilikuwa nasoma Biblia, vitu kama hizo. Lakini hata tukikuja kwa
sikufanya business. Okay, ulifanya agri ng'ombe, yani agriculture. Ah, nilifanya agriculture lakini nayo sikuwa nilianguka tu, sijui nitasemaje. Hawa ni wale watu walifanya agriculture, tunawaelewa tu kadhaa. Mbele mtazamaji, watu wanakaa agriculture, biology, physics ni wanakaa hivyo hivyo. Na kama ni chopa tafadhali ni wanafunzi, wanafunzi na pia wako nyumbani hivi hivi tu wako locked tu sana. Manze, tuambie mko locked wapi? Chukua simu ya mamita, situanga hiyo nango, si unaangalia hapo hivyo. Hiyo mbulungu tu achilia pale nango si, na tunaambia bwana. Endelea kusoma, achana mambo na mambo na election. Soma wewe, soma. Soma wewe kama MC Chomoke hakusoma lakini hapo ndani leo kutizana. Mimi si kuchoma. Lakini I'm an educated idiot. Educated idiot tuko ndani na na text inaendelea kukucha kucha. Bali na muda mfupi tuta yani tunajua tukiona mwana dada ako pale ako leo kutitu sana tunasema pick up tu sana salute tu tunasema tu mzee MTN tu kwa tio kabisa na tunaongelelea PC. Eh, hata unaweza tuwatch. Hata watoto wa shule wanataka kuwa na peace. Usijali rafiki yako anakuongelelea kivipi na mwalimu. Usijali rafiki yako anakusemea mabaya ama mazuri. Ati uko na mapua kubwa kwa macho kubwa. Ama unarinda tunaenda kusoma sana za preps. Unajua kwa shuleni mimi tukitoka games ilikuwa kombasari. Yes. Ukitoka watu wengine wanaenda kulala, mimi tunajipata tuko darasani tunasoma. Kila siku nilikuwa nafanya hesabu, hata kama hiyo siku hakuna hesabu, nafanya hesabu. Okay. Sasa kama unakuwa unaringa uko darasani tunasoma, unaweza unasomea nini? Kile kilichokupeleka shuleni nene ukitafute, yes, ukichukue. Mimi nilikuwa naambiwa wewe mali ya mamako si yako. Mali ya mamako si ya babako. Si ya babako pia. Ah, wazazi wakizeeka watakuwa wanauza mali yao peke yao wakikula. Pole tu, pole, jitafutie yako. Kwa hivyo ukienda shuleni unasoma kwa bidii na nategemea. Unajua watu wengine wanafikiria mali ya wazazi wao ni yao watagawiwa. Lakini hata kikugawita kusaidia kivipi? Utasaidia watoto wako kweli? Hawezi kuwasaidia. Ben kutoka Sioke Mbara anasema hojutu sana, Sioke tutu sana na nagotea mafans wote wa MTN. Ben uko locked tutu sana, wakilisha MTN Kenya na ogerelea peace maze. Ogerelea peace bana, iko tricky tu chana tu. Pia unaweza call life maze. Uko pale home unatafuta job, uko pale home unatafuta mchumba, uko tu pale home unatafuta sponsor. Unatuanga tiko hiyo nango china tuambia natafuta jiponza simba ya kutafuta jiponza ni pete imekocha. Tuanga hiyo nango zito ambia natipati yako tu wapi unapata ni. Kwa kitu mungu usiseme sponsor. Unajua mana sponsor ni nini? Jiponza ni jiponza. Can I divide ni sponsor? Unajua shida yake ni kuwa yeye ni sponsor. Ndio maana anapenda kusema sponsor. Kwa hivyo mtazamaji, tumwachie hapo na sponsor wake akuwe sponsor. Amefanya vizuri. Mpenzi mtazamaji tafadhali, amesema mimi ni sponsor. Yuko na call 30 minutes alijiponza juu. Alijiponza juu matoto limana na jete kimani. Aha. Kwa mtazamaji, tutaingia moja kwa moja kwenye swali la Masi ambalo alikuwa amelituma hapo jana kuhusu imani katika ndoa na pia tutakuwa tunazingatia mengi zaidi. Kwa hivyo pia mtazamaji unaweza kutuchangia kidogo kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0714486625. Kwa hivyo unaweza kutuma ujumbe wako mfupi ukawasiliana nasi ili tuweze kuzungumzia ama kuchambua ili swali la Masi kutoka Kitengela kusema hange kutoka Hadhiba alikuwa anataka basi tuzungumzie imani katika ndoa na kwa ufupi ni mme na mke. Na mke ya. Ya, tutaweza kuzungumzia hilo swali sasa hivi. Na pia huko pale nyumbani, muongelezane na mzee, muongelezane na bibi. Hamuna amani tu hivi. Mzee amekuchamia anaandika notes kwa mlango, you communicate through papers. Tafadhali acha kuongelezana hivyo. Tuanga nango situambie mzee amechamu. Mzee anati anakuja na kasukari robo alafu anachemsha tunakunywa supu. Mzee ametoka sufuria reki. The other time tulikuwa na problem Western all the way from Western hadi mzee ametoka sufuria so that mwana tata akipiga asipitize kile kiwango ya unga. Wakati ndio imepotea imeleta shida sana. Yes, tutuangie tuambie ni wapi na kwa aje. You can imagine. Kuna story moja kulikuwa na mwanamume na mwanamke. Yes. Sasa kila siku walikuwa wamekosana. Sasa kila siku kila mtu akiandika karatasi alikuwa anaandika ukitaji kitu na kuandikia na kelea kwenye meza. Ukiandika na kelea kwenye meza. Kama unataka sukari unaandika nataka sukari hamna.
Bwana anaenda analeta sukari anaekelea analeta kwa nyumba. Mhm, nahitaji nguo, nahitaji pesa kushukwa. Mm-hmm. Anaenda analeta anamwekelea. Siku moja mume akaandika kwa karatasi, kesho niamsha asubuhi na mapema. Mhm. Si wakalala, vile walilala naye mke akaamka kareplay ile message, amka 6 imefika. Mhm. Mume akaendelea kulala, wakati alipokuwa amelala basi bwanake alipoamka asubuhi hakapata ameshachelewa. Alichelewa akauliza mke, "Bwana nilikwambia uniamshe?" Akamwambia, "Angalia karatasi, si nilikwambia nilikuamsha." Kuangalia sasa hapo ndio ujingo liwafikisha. Manze ndani ya doa tu ndani ya doa inakuwa tricky, lakini what matters ni communication, ni communication. Tukiwa ndani ya peace ndani tunaongelea peace, tukiwa ndani ya MTN Morning Breakfast Show. Masaibu ni mingi wanadada tunapitia, masaibu ni mingi wachali tunapitia. Sana sana wanaume wanapenda kufanya wanawake wako na challenge nyingi sana. Pia hata nyinyi wanadada mko na kitu ngumu sana. Usiwachomoke kwa sababu najua wanaume mnakuwa chokozi sana. Ungekuwa unapenda basi unataka kuona huyu bibi yangu anataka kunifanyia nini, lazima umchokoze. Unaingia hapo na kumchokoza, unasikia hapo shauri yako. Shauri yangu nakupenda. Shauri yangu ngoja. Hata utafanya kazi, nimeokoka Yesu na Bwana. Unastaki fanya jump 27 Jumapili uko na pasta kwa kanisa kuanzia saa 12 mpaka saa 3. Jumamosi uko na pasta. Ati pasta alisema mnaomba. Leo tunaenda kesha. Time gani? Shida gani kusema unaenda kesha? Tafadhali ninahitaji nafasi ya kukaa na wewe nikuone. Nafasi ipo, lakini usiku wote tutakuwa tunafanya nini? Nikupeleka hapo na nimetaka kwenda panali. Sitaki chipsi mwetu, nataka soda, nasi moja, nataka Coca-Cola, nataka Fanta, nataka Sprite. Yani unasikia mini ya tia? Sini, kwani, sunafa kukilea kwa meza, soda tatu, ni changwenye nataka. Tafadhali wanadada saa zingine wanatupatia ada tatu. Ndio nasikia. Atatomoke nikwambie, kama hivyo ndo unakuwa sponsor, sikiza. Kama hivyo ndo unakuwa sponsor, unapeleka mtu na bei ya soda moja ya kwa. Acha nikwambie. Unamwangusha, niuliza kwa nini? Unamwangusha kwa nini? Mwanaume, that's why I said I'm a bold man. I complete my statement. How can I say I'm a total man? How can I define myself as a total man? A total man peleka mwanadada nje. Usiongoje ununue, wacha akununulie. Sasa tukienda na wewe pale nje. Ndio maana na mimi huwezi nipeleka kama sina pesa yangu kwa. Mimi nikikupeleka nje. Nipeleka nikaenda kama sina pesa yangu kwa. Nitaitisa kila kitu, nitise tipo, nitise kuku, nitise nini. Palete paka soda ile unapenda. Mm-hmm. And then ni utalipa. Usipolipa nitakuepa alafu utabaki hapo. Nianze kuchoka waru. Jana tuliambiwa na wasi wa Mati Mombasa Road wamesema wamebadilika sana. Wameamua kufuata rules and regulations. Leo asubuhi ya kujakuwa na overlapping, nimeona wamefuata barabara vizuri na tunasema hey manze, mko fiti tu sana. Leo tutakuwa katika barabara ya Jogoo Road, tutaangalia jana kalikuwa kalocked tu, ilikuwa imeshikana kabisa. Ilikuwa imeshikana lakini overlapping ilikuwa kiasi na tutakuwa pale. Kuna wawili watatu bado wajaje hiyo tabia. Bado. Inaweza kuwa bado. Kwa uzuri inaweza kuwa 99%. Lakini unafikiria wambaye ni wangapi? Shida ni moja. Hawaombi nafasi. Unajua ukibeba mkono hivi, ule aliye nyuma atakuwa gari aseme sawa. But ukiingia kwa gari ya mtu pabu na mshtua na mpigia honi, exhaust ni kubwa kushinda gari. I like sense. Ni kama hayo, lakini unajua ukiwa kwa barabara, ukiendesha gari na utaratibu, unajua shida moja ya mwanadamu ni haraka, lakini haraka haina baraka. Najua karibu. Haina baraka. Najua nataka kuniambia ukiwa na haraka anza jana. anza mapema. Ni ukweli, utapata mtu anaendesha gari. Yes. Sielewi. Kwanza unaona kukiwa na mvua ni kitu sijui sielewangi. Ukikuwa na mvua unapatanga gari nyingi ndio zinapata. Sijui watu wanapeleka gari namna gani juu wanataka. Ni break. Unafaa kuendesha gari na utaratibu. Na kuna wale wengine wacha niseme kwa upande mwingine ni kama wateja anaambia tupeleke haraka tunaongojewa. Kuna watu eneo lakini najua watasema hivyo kama watakuwa wamechelewesha kwa stage. Yes. Kama kuna gari nyingine ilipanda hapo juzi, nimekaa kwa gari. Gari haijui watu wanaingia wanatoka. Mimi nikajiuliza nikamwambia dereva si twende ama namna gani gari jaja. Sasa ikawa tumekaa hapa 30 minutes gari haijaenda. Hata ungeshuka. Kwa kuishi Nairobi tena nakwambia. Sawa. Jua kuishi Nairobi. Sawa. Nairobi inatoa gaga watu wa shaja. Ukikuwa mtu mshaja Nairobi utaishi.
Na ndio naonanga washaja ndio wataenda biguni. Usema watu wamekopa tenda biguni, washaja ndio wataenda biguni. Juu unaangalia gari, unakaa for 30 minutes unatafuta bia, unatafuta yani pesa. Ndio maana nakwambia, unaona kukiwa na mvua sasa nilikuwa nakueleza. Kukiwa na mvua mtu anaendesha gari kwa haraka kwa sababu anajua kuna customer na bei imepanda. Unajua mvua ikiwa lazima gari zipande bei. Hakuna gari ipandi, ni watu wanapandisha pea. Kama saa hizi naangalia vile watu hapa hivi, niliangalia watu wamejaa, watu wanasafiri. Kila kitu imekuwa double. Unasikia drastic ni mpaka sadi ndio upate nafasi. Sasa unaona lakini mimi ushangaa sana. Lakini una wakati kama huo unaona mtu anaendesha gari kwa mimi huambia dereva. Yes. Na wewe unamwambia uendeshe gari polepole. Mimi huambia hata makanga anamwambia nishukishe hii gari kwa sababu unaona vile naenda. Hata hii gari kakuja kaanguka inaweza kutumiza sisi wote. Ni kama mtu ambaye. Kuna wengine nilipanda nika mara kwanza nikasikia siko comfortable sana. Nika hakuna pale hakuko na stage. Unajua ukipanda ni rahisi. No, ukiingia gari na kama uyuko comfortable, what you do unashuka? Ah, utashukaje kama gari na tiki? Ah, hata kama ndio bwana ndio please. Sasa bwana hapo utaanguka nawe. Usitaanguka. Hapo si anga anambia tafadhali shika hapo weka stance nisuke. Mimi niliambia mwenye alikuwa na huyo sasa makanga mwenye alikuwa kwa gari nilikamwambia nishukisha akaniambia kwa kuna stage. Nikamchukua na mimi nikamwambia nishukishe. Ama kuna ungemwambia penyo ito arudisha mimi. Acha tushike simu. Hai. Hello MTN Morning Breakfast. Hello MTN Morning Breakfast show. Hello. Yes, habari ya asubuhi. Yes, sema. Yes, mkubwa. Yes. Yes. No, shall lipa. Tunazungumza na nani tafadhali? Steve kutoka Ronga. Steve anaongelea ni kuhusu peace. Peace na mtu wangu tunaomba tu Mungu. Hiyo vitu zingine hatuwezi compare. Kuna wengi wenye kuna data hiyo unasikia mtu ameolewa meno au mtu ameka kodi vidole. Yes. Watu tuombe tu mtu wangu. Sawa sawa nani Steve kutoka Ronga. Salamia best yako mmoja wili ambaye ako locked tu ndani. Nisalimie mtu wangu anaitwa Cindy. Yes, Cindy. Okay. Sawa sawa. Asante sana na Juliet anasema amekusalimia kwa sana sana uko sawa umemuunga mkono lakini ongoza. Hapo sawa Steve. Asante. Steve anasema unaona kama zile gari za roga. Unajua sisi tunaambia dereva, unaambia mwenye makanga mwenye kwa nini? Nishukisha hata kama hiyo system yenyewe ulikuwa unataka kushukia. Unamwambia nishukishe. Sasa umeniunga mkono, si ndio? Mkono unamwambia nishukishe. Tuseme kama ulikuwa unaenda mbali, basi unamwambia nataka unishukishe hata kama upande gari nyingine ambayo unajua inaenda kwa utaratibu. Mimi nilikwambia nilipanda hiyo gari nikasikia pana mara kwanza. Nikamwambia nishukisha akaniambia kuna stage hapa. Tukipiga hata tukifika mbali ili kwa roundabout pale karibu na Rikana. Yes. It was last something like January February. Gari tuli hiyo gari iliingia kwa gari nyingine. Hiyo gari tulikuwa niliumia sitano ndio. Ah ina shida. Si unitaka umie. Yes. Bado nimekwambia ndio maana nakwambia nilisense na nikaona gari haiendi vizuri. Na ukakaa mvumilifu tu ukakaa mvumilifu kama bakula mbifu. Ndwere ya tionana si ndwere. Alikaa mpaka ndwere. Steve kutoka Laungana na uwasi ya kondani tu rock sana amesalamia mtoto wake Cynthia. Hiyo mwese kama nita vizuri. Na bibi yake amemsa. Mwete ane sweetie, mwita sweetie. Hiyo ndo baby wa kwanza. Ndina kana mpendwi. Ita shari yako sweetie. Mwite lollipop. The only righty. The only parimonari atari. Majina mzuri mzuri. Majina mzuri kivipi utamwita. Sumute mzuri. Mimi chebe akinita awe abari. Mwene lollipop. Wewe sini chocolate.
unakaa tu kama yani nikikunywa wewe ni kama chai. Wewe tu yani ni kuangalia tu hivi. Yaani everything. Unajua chebeti akianza ku express unasikia tu vizuri. Yaani tu wewe ni kama maji ya ndimu, nikikunywa tu nasikia tu sauti ya nyororo. Unatumia hizo jina. Sauti so, bwana sema na god ya to demo yake. Lollipop, honey. Sikia honey, nitarasa honey. Demo. Stivo kwa rongana kisha tu akolongo tikafsa. Stivo amesema kitu moja. Ukati mvumilivu kama umeingia zile mat, uvumilie tu juu umeshalipa, obviously watakupea change. Wasinipe lakini nilikuwa na usalama. Kitu ya pili hakuna stage. Kitu baada ni divine, kitu ya tatu hagaria hivi ni kuambia usikize vizuri dada. Kitu ya tatu wameweka kuna nasikia iko na bedroom, iko na tea room. So kabla ufikie dere ni bari, aweze na dereva ni wewe na conductor huko nyuma. So akwambia dugu, kama pole bako fike penye unafika. Hapo sasa kama amekata kitu ya tatu iko na kelele bum bum. Huwezi jirusha. Na kitu kuna kitu moja si mimi gari ambayo iko na muziki inaharibu masikio siwezi. Afadhali nipande gari ambayo ina chochote ambayo ni nzuri imetulia. Yes. Kwani nilipanda kwa gari ili nisikie. Kwa raha zako, yani kwa raha zako. Thank you for watching all the way from Arunga. Manake ndio unaona kama gari kama hizo zinamaanisha ziko na muziki, si ndio? Inamaanisha ndani iko na muziki. Lakini kama zingekuwa na muziki basi angekuwa dereva mwenyewe anasikiza. Simaanisha gari kuna customer kuna customer anataka kushuka. Unaona? Kushuke nao. Nitashuka hata kama sio stage. Hata kama umelipo wache. Hata kama nimelipo wache ikae. Okay, mpenzi mtazamaji, huyu ni Juliet, huyu ni Juliet na mimi sura mbaya, yani niko ndani tu tofauti sana. Na leo tunaongelea tu hivi yanayotokea katika makara, katika ndoa, katika nini tunawakilisha ndani, unatafuta ziponda ni ndani ya mtieni, unatafuta ziponda. Hakuna kutafuta sponsor usi. Unajua jamake ni sponsor wengi. Haya, waje ngoja tu tamlipa tu. Unajua mimi kwa ziponda tukienda pale nje you provide everything you do, what I want you cater for, if I feel like kupaka lipstick napaka hivyo tu, inakuwa hivyo ndani tu. Hapo ndo utakuja kujua mimi. Yeah. Ningekuwa mimi ni sponsor yako ningekuwa nakumaliza vizuri sana. Shukuru Mungu sijongwa na hiyo. Na wewe ukiwa sponsor unaweza kuwa mtu mzuri sana. You, I can use you very well. Hey, jongo kile ni mgumu. Nakutumia vizuri. Sema vizuri. Mtu kinitoa shilingi moja kwa mfuko, basi utakuwa milionea wewe. Ah. Utakuwa milionea mimi. Unijui. Mimi yule mzee mkali. Acha mimi yule mzee mnoma, asking all that you are noma. Tuingie moja kwa moja kwenye swali la Masi akiwa Adriva. Alikuwa anasema basi tuzungumzie imani katika ndoa na pia tulikuwa tunaonelea mtazamaji. Swali kama hilo basi, imani katika ndoa ni vizuri sana. Wakati unapozungumza na bwanako unafaa kumuonyesha heshima. Yes. Unafaa kuingia pale kwa nyumba unamwakilisha. Yes, unakuja unakaa. Yes. Ngoja nimalize. So umefika pale kwa nyumba, ni vizuri sana kupatia mume wako heshima. Lakini mume wako basi uwakilishe alipeleka mahari kwenu kwa sababu hujalelewa na kunde peke yake. Umelelewa na sukuma. Yaani kweli umelelewa na sukuma. By the way, unajua ni mademu natubebanga kiufala sana. Mnatubebanga kiujinga. Demu kwao wanaishi nyumba moja na father na mother. Ka bedroom ka room ni hapo. Wanakulanga sukuma 24/7, ugali 24/7. Sasa ugali. Ukiamka asubuhi ugali, lunch ugali. Acha nimalizie, bata kwanza. Lunch ugali, breakfast ugali, supper ugali. Alafu ukikuja kwetu sikole ugali. Ngoja acha mtego mchela nini. Ah, jamake sikiza nikwambie, kuna kitu moja. Hii ugali na sukuma. Hesabu kila siku na uhesabu miaka yangu yote ambayo niko nayo. Hiyo ni kama ukiwa kwenye alafu ukikuja kwangu fanya nimalizie. Ukija kwangu ati sio gangi mauti bariri, mganga maji moto. Na kwani ulikuwa unaoga maji huko mtoni? Unaogea mtoni, hakuna hata besheni. Umekuja kwa MC Jamake. Sikia tu kukula mimi na sikulanga picha pom. Sipigi sipigi stuff, apigia gas. Kama utaki nipande choo basi ukae pale, maanake nataka mtu amele nape. Kwanza ile mlango ulikunjia unarudia. Afadhali nirudi basi. You just go. Afadhali nirudi kuliko ati unanipa stress. Kwetu nilikula ugali na sukuma na kwako bado nataka nikule ugali na sukuma. Sina imagine the event nilikupata. Nilikupata ukiwa down. Inafaa ni change. Kama kwetu nilikuwa nakula vizuri, nakula mchele, nakula sukuma, nakula mchele, nakula ndengo, nakula chapati, basi nikikuja kwako nafasi hipo nafaa kuchange dad nianze kukula ugali na unajua nyinyi mkitafuta wanaume mnakuwa mmenyenyekea sana.
Sisi ndo tunatafuta mama natafuta. Sisi unajua tunaangalia aka mtu kako desperate hivi unasikia. Alafu na kama amejifanya ameokoka. Nimeokoka, Yesu ameibua. Nikwambie, acha nikwambie, usiseme mtu kama amesema ameokoka, usije ukamdharau. Wanadada wameleta shida. Kwa nini niseme hivyo? Hizi unajua watu wanatumanga SMS, ni vile tu wanatumanga tumetoka. Unasikia tu nimeokoka. I'm the only virgin. Miss Jiba babangu ni pasi. Ukikuja kaa ukipata mtoto basi na mea pembe. Sitoki si banduki. Lakini unafukuza ende wapi? Unatoka unaenda mtoto kwa mtoto mwingine. Jaribu, bali huko tutaenda wewe. Tutakimbizana jomoke. Ati nipate mtoto na uniache. Ai, sasa kama umeleta kichwa. Kichwa itakuwa ni wazimu. Ukileta kichwa maana mpenzi mtazamaji Julia ya kileta kichwa ndani anaenda. Chemeji alileta sida anataka aoge maji moto, anataka akue na friji, atumie electricity. Kila kitu ni kama ajili yake. Kuna kitu moja naweza kukwambia. Kama kwetu akukua na gas, akukua na fridge, nikikuja kwako I should see things changing. Nikikuja kwako nafaa kuona fridge, nafaa kuona steamer kama kwetu tulio kwetu tulikuwa tunaita. Kwenye mgomo tunatumia taa ya mkebe. Kale katofe, katofe. Alafu nakuja napata steamer kwangu naanza kujaraba ujinga. Ndio nakwambia, kwani ulikuwa unataka nife maskini? Ati mali yangu ni mali yako. Hapo sawa. Ukikuja kwani ulikuja bure atakakuwa kwa baby bag. Mali yako ndio mali yangu. Na sikiza nikwambia jamuke kuna kitu moja ukielewe. Kuna kitu moja nataka kukwambia. Kumbuka kama tumependana. Na mimi naweza kuwa kwako vizuri tena yes. Sana jamuke. Yes. Tumekana mimi kwetu kama si kuona steamer hata kidogo kwetu si hata sijui kama kwetu kuna steamer karibu. Kwetu hakuna steamer, kwetu hakuna nini. Kwetu majirani wako mbali lakini kinu nzuri sasa unajua kwetu watu wameweka stima unapata unaona mtu akiwa mbali. Yes. Lakini sasa kama nitumie ile taa korobo ile unaijua. Nikikuja kwako nikipata stima sasa that's why unaona afadhali usife maskini, afadhali kuwa maskini na mwisho kuwa tajiri. Okay. Sasa pale nitaanza kuwa nimekuwa tajiri, eh? Na nimefika. Sasa kufika hapo tawoke. Ujue basi itakuwa mali yako inakuwa mali yangu. Lakini mali yangu ni mali yangu. Do you know nini? Luya, watu wa Luya culture. Mhm. Ninafanyanga atukufukusi, tunaongeza mabibi wanakuwa wengi. Wao wanakuwa namba 6, wa 6 kileto jinga namba 7, namba 5, namba 6. Ndio nabadanga mtu akufa kwa watoto 100. Bora tunakula na tunakunywa na kuna mtu akona shida. Mhm. Aha. Jana nimekuwa pale Molo Line. Kwa razangu, alafu muhindi akakuja. Kuna yule muhindi alikuja alinibamba sana alikuja na mama yake. Aye, tengenezea mimi kikombe, weka sura ya bwana yangu na kaa kwa kikombe. Na kwa hiki kikombe andika I love my wife. Mimi nikauliza ikoje? Bwana yangu kiangalia kikombe na angalia na kunywa chai naona na kunywa mimi. Na angalia na teremusha chai na kunywa mimi. Akiangalia kikombe kila siku na kunywa chai hapana angalia mtu mwingine na angalia mimi bibi yangu. Mimi nikamwambia iko namna gani? Ati kama yeye anaenda tembea na rudi. Mbona alisema ati kama yeye anaenda tembea na rudi na tembea na rudi na tembea na rudi na jua tu iko bene so that napenda yeye. But Africans kupata ichalia anakuambia ati anakupenda over my dead body. Hata mimi sijaambia ati nakupenda nini? Sisi ndio shida yako. Nakwambia I need you nakutaka. Nakutaka kama kuikiri. Hiyo basi utakuwa na comment mtu hata ujui. Unaona? Unaelewa? We are the edge. So, amna. We are the edge. Utaniambiaje? Ukacha kuniambiaje unanipenda? Siweza kuambia nakupenda na kuambia Juliet nakutaka. Ndio maana basi hata ukinyoka nyuma heshima sina kwako. Nacha wakari tuko na kitu moja. Nacha okay, I'm proud ya makari jini ya mwalu ya makikuyu. I'm everything from 42 tribes. That's why the other time I was telling Kasuti, Kisungu imeanza kuja sitasoma. The other time I was telling Kasuti that I'm the man of people. I can marry from all tribes, 42 and 45 tribes. Nikaambia Kasuti, sasa wakari tunakuanga hivi. Wati ile ati unasikia ati Chebet. Hapo kuja. Yaani tu Chebet nikikuangalia tu hivi. Unajua inakuanga uongo. Unasikia ati chama nakuja. Naita Horil. Chebet wacha nikwambie. Nikikuangalia tu hivi Chebet mimi yangu inakuwa ni kama inakimbia. Chebet imacha wewe inakaa ni kama indigeta. Ukiniangalia tu ni kama unaniita kuja. Mimi hiyo sina time. Ati mambo yangu inakaa ni kama virimbi. Ikipiga tu hivi mimi ni kama nikukimbia triple chest. Sibasiyo nakwambia tu Juliet tabatali hebu kuja nataka nikunyoroste na mabenzi kuja Juliet
Yes. Aha, mambo ni kama hayo. Basi mimi sisemi kitu, lakini kila najua Muhindi anakuwa na heshima sana. Hata ukipatia Muhindi kazi gani atailifanya. Mm-hmm. Unaona Muhindi anaweza kunyenyekea sana anakuja. Kuna movie nilikuwa na watch pale. Yes. Ni kweli. Mm-hmm. Kini ukitaka uzuri kwa Muhindi utapata. Mm-hmm. Kuna MC mmoja ambaye anajitanga Ramesh. Muhindi ambaye namjua ana heshima. Mimi sijui kutana na okay, that's why we are talking about sponsors. Okay, and Alea. Hapana, ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu. Ni rafiki yako. Mbele za zamani ni rafiki yake. Okay. Ni rafiki yangu. Rashid. Sasa ana heshima sana. Mimi namheshimu. Okay. Kwa hiyo kama namheshimu, mi naonanga heshima zake vile zinanibudia. Okay. Alafu wale ndio wanakuwa na heshima sana. Kama Muhindi amekupata pahali hawezi kuonyesha madhara. Mm-hmm. Unajua unaweza kuenda pahali ukaona Mkenya, si Mkenya, ukaona ile mtu mwingine tu amekuangalia kwa jicho mbaya, lakini Muhindi akikupata tu atakuonyesha heshima. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. So mi najua Muhindi anakuwa na heshima sana. Okay. Kitu najua kila mtu ana heshima, lakini si watu wote wana heshima ile ya kudumu. Ile ambayo kuna watu wako na ile heshima, hata uende wapi huyu mtu lazima kupatie heshima. Muhindi hawezi kuwa na heshima. Ni maana wengi wakizungua watu sana unasikia aye wa fulani chukua kitu peleka huko. Hiyo ni kazi. Angekuwa na heshima hapa anasikia wa fulani wewe na lala toka rudi toka nanda. Sasa Muhindi ana heshima. Ndio wachana wetu mmetuacha hapa hivi hata sasa nimeleta sita kwanza. Ni unachoni nafanya roho yangu mtime naanza kutimwa hapa hivi kwa studio. Nakwambie heshima haimaanishi kutumwa ndio ni heshima. Wewe unashona inamaanisha jomoke nikikupata hapa na kwa heshima. Nimekukanyanga sijakwambia pole. Kuna mtu anaweza kukukanyanga hivyo hata hizi kuambia pole na kuangalia tu. Yaani bwana mimi natakikana wewe ndio nataka mimi nataka nikukanyaga hivi unasema pole. Si wewe si mimi nikwambia pole. Niseme pole jomoke. Yes. Nikikuslap hivi naambia my darling I'm sorry. Nikibali anything you say excuse me I'm sorry. Na ndio naona nilileta sita juice nimeletea kasuti sita. Hmm? Hata saizi ako Australia. Nilikuwa namwambia najua na watch kasuti ya watching from all the way from Australia. Nini bwana sasa mnatuacha hapa sisi vitana mirapa mine basuri tuko hivi tuko at working unapata mnatembea na basungu babechapa mtu hapo na 60 years wewe uko na 21 years mnatuletea sita unatembea na kamwindi hapa kamebidi juu maana masiringi unaacha kijana mwafrika and that's why mnasema hakuna wanaume kwani sisi ni miti. Unajua kuna kitu moja naweza kukwambia. Unajua kuna mwimbaji aliimba wimbo akasema kuhusu mambo na nitamtafuta akuja hapa atueleze huo wimbo alitoa kama ulikuwa ni story kweli ama namna gani. Mm-hmm. Unaona simu. Yes. Simu ni adui mkubwa sana wa kila mtu. Na hakuna mtu hawezi sema kama simu ni adui mkubwa. Mm-hmm. Na simu anakuwa adui mkubwa kwa nini? Mm-hmm. Ingia Facebook. Mm-hmm. Utakutana na watu mbalimbali, utasikia mtu akikuita sweetheart babe. Mm-hmm. Kwa mfano hakujui au ni siri. Akikuita siri hapo utajua huyu ni mkabila gani. Kwanza Facebook. Aha, atakuita sweet, atakuita whatever the hata kama ni jina gani. Ani? Mchache akwambie mimi naitwa mtu fulani na kuna watu wakangi picha zako kwa Facebook. Facebook. Eh, watajua jomoke ako na miaka 55. Mm-hmm. Lakini ameweka picha ya kijana mwenye ako na miaka 23 au 25. Alafu unaanza kunikatia Facebook. Siwezi. Unanikatia pale. Mimi nasema nimefika. Unanitumia picha za gari ukiwa kwa gari. Na si wewe ni rafiki yako mwingine. Unanitumia. Ana niambia unaishi wapi? Unaniambia niko US unaweza kuja unanilipia mpaka ndege. Na huyo ilikuwa wimbo. Huyo mwanamke aliresign kwa job. Yes. Akaacha kampuni ilikuwa kubwa sana. Akaona ameangukia. Akaangukia. Tamaa ile salamu uko nayo. Tamaa. Kuna tamaa. 25. Alipofika pale akapata walikuwa wawili wazee. Alilia. Ah, very good. Very nice. Oh my lord. Mimi nasema mtu kila mtu ajepushane na simu. Kwanza simu kila mtu ajepushane sana na simu. Kwanza watu wakatiane simu ndio na mchezo. Jamaa kazi maliza dakika 5 kama anashika simu. Mimi nakwambia hata tafadhali kama nikiona mrembo FB nimeona labda ni Martin ameweka mrembo. Si ndafikiria nakatia yeye. Sasa unakuwa mkora, nende kuambia kibago tu Nairobi manze unakuwa mkora. Unakuwa tingo. Unakuwa tingo namna gani? Mtu akileka FB picha ni mrembo na unachukua namba ya exchange numbers. Namwambia tukutane pale Kitali ama hapa ama Rongai ama wapi. Alafu nasimama unakuwa kwa positive na pia rufaki simu. Akipiga, ukiangalia ni mate unamwambia okay I'm sorry. I don't deserve this. Nilikuwa nafikiria ni mrembo lakini nimeona okay fanya hivi. Nilikuwa nakuje sijafika.
As simple as that. Lakini madem natibebanga vibaya. Natibebanga ujinga. Mnatibebanga ujinga. Hapana, nyinyi mnatibebanga ujinga. Kumbali kubeba ujinga, lakini ujue unapendwa sana. Unaona? Mimi wacha nikwambie, mwingine alifanya hivyo. Akafanya hivyo alafu sasa nikamuuliza, okay, are you the actor? Okay, are you the one coming from Nigeria? Baka kusini kabalika, eh? Akanema, Ogam. Ogam, my brother. Ogam. Kwa nakoja, akanema, Ogam, my brother. I'm calling from Nigeria. Abuja. Now, nikamwambia, okay, come to... Nakia, the only place I know is the Afya Center. That is the only common place I know in Afya Center. Akanambia kuja. Kukuja nakuta ni shosho. Nikapita hivi, alo, ni aje? Uko hapo umesimama? Ina mkono, akaenda mkono. Vile alina mkono, nikaenda. Ah, sasa nikajifanya na picha. Kumbe ni shosho. Habari yako? Nikabara ni shosho nikakura kona. Unakuwa mjaja bwana. Naona kuna text imekubamba. Naona, wewe ni kama ni Boniface kutoka Kitengela Kajiado na kadia udebwa pia Mungu. Tuko na wewe. Kuna mwingine hapa anasema anaitwa nani? Anasema anaitwa Masi. Ambia Jomoke awache kuingililia wasichana sana, niko katika maeneo ya Embu. Umesikia? Kwanza nimjibu kabla hajapotea. Masi, tafadhali, mademu ananibeba ujinga. Unajua akibeba ujinga nafikiria ni mademu wote. Kama demu mwenye alikubeba ujinga, basi usifikirie ni wasichana wote. No, unajua wasichana ni wengi sana. Ukinikosea naweza move hivi. So you are the one to provide everything I want. Not me to provide because you are many. Na nimetoa kazi. Not just kwetu kienda TV nataka kuolewa. Mbaba anakwambia nakupea samba, nakupea plot, nakupea blue box. Hakuna, acha nikwambie. Kuna kitu moja. Ukipenda kujua mwanaume anakupenda. Hiyo ni siri yangu. Wacha ukuliwa, wacha unyanyaswe na wanawake. Masi, tafadhali Masi, salute you, usijali Masi. Masi, kuna mwingine hapa anasema hi Juliet, ni MC na wasikia na kuwatazama show yenu inashika na inanibamba sana. Ken Open, Ken Openda kutoka Kasarani. Unasikia jina kwanza Penda. Ken Penda. Penda. Yaani unasikia si ndio Openda. Aha, sawa sawa. Ken tu MC sijui ni MC. Okay, MC asante sana ukiwa maeneo ya Kasarani. Aha, kuna mwingine hapa ametuma story refu tena sana. Na pia sijisoma, nitasoma nyingine hapa. Kuna mwingine anasema Eloni Peter Jomoke, wacha kuropoka. Kuliwa pesa polepole ukiwa umenyamaza. Pita, unajua vile, unajua Mswahili alisema pita, mwanaume ni worried na mwanaume ni effort. Unajua, they don't want to work, pita. Acha nikwambie, ni vizuri, ni vizuri kusaidia, lakini unajua mwanamke mwenye anasaidia demu anga. Si kusaidia, amesema atichomoke, mbota, mimi nimesika vizuri. Amukute at creating power. No, unajua nafanya mtimamu, nafanya mungu. Basi yule mwanamke anataka kukumaliza. Shida yako ndio upendi kunisikiza. Na basi sikiza nikwambie, mwanamke mzuri ni yule anaona, ah babe, hii nywele inakaa vibaya. Hapo sasa nimeanza kusikiliza sasa. Hapo nimeanza kusikiliza nakuta vizuri. Hii nywele basi naona itengenezwe hivyo. Lakini sasa mimi nataka pesa kushukwa. Mwezi ujaisha, nilikuwa nataka kugoma nywele nishuke. Lakini kuna mwingine sina pesa, mwingine anaweza kumshautia. Lakini mwanamke mzuri ni yule ambaye amekaa tu yeye, akikaa kuelewa, amefinyiliwa. Unakosa karenti analipa. Mimi nikiona nimefinyiliwa naweza kuambia. Lakini kuna tu vitu minor siwezi kuambia. Wewe na ushago anafanya madhe shopping. Ya hata mimi naweza nunua kendo ushago kwa. Na nunua. Na rodi. Sasa hapo sasa naongea kama sawa na wanawake wangapi? 10. Pita, thank you. Kwa lote tu sana Kasarani. Thank you Pita for watching. Aha, kuna mwingine hapa ametuma a very long story. Anasema, MC John na Julie
I think ni Jamoke. MC Jamoke. Yes. Na Julie show iko top. Ambia Julie, ambia, Hapa kuna kitu. Leo ni chai. Huyo ni chai. Ngoja. Anasema okay, ambia Julie hawache kuchocha wa super. Watu wache juu kama anataka life top ni afanye bidii ndio aishi maisha starehe, but akitegemea mzee atakuona parasa. Na hakutaka parasa, ni parasiti, kiparasiti. Hakutaka, na hakutaka na heshima. I think we should do a better for our kids, sio wewe kulalamika eti ho sitaki sukuma, eti oh nataka pizza, na kama chakula mayai utadu, na kama hakuna utadu, kuna wenye hawana hiyo ugali, sukuma na bali. Very true. So, kuna Steve, big fish wa Rogai. Big fish wa Rogai, tafadhali. Fish utakula tu sana fish. Steve palipopo. Steve, sijasema eti usikule ati palipopo tu umeenda ukakula sukuma. Nimesema kwetu kama nilikula sukuma na ama kwetu tulipata. Unataka kuja kwetu ukule nyama. Na kama hipo tutakula. Na kama hakuna tutakaa kama na. No, Steve, tafadhali. Unajua ndio nilisema mademo anatibebaga ujinga. Steve, kama alitoka kwa anakula sukuma na kude matawi. Akikuja hapo akule matawi. Sikiza nikwambie Steve, acha nikwambie kuna kitu moja. Afadhali kuteseka alafu mwisho, afadhali kwa maskini alafu mwisho uko kuja tajiri. Lakini ukitaka kujua kama nitaka kuwa tajiri, lazima ujikakamue. Mimi kwanza macho yangu naona mbali sana, siwezi penda Jomoke tuniambie, "Oh nitakufanyia, oh nitakufanyia." Siwezi kukubaliana na wewe. No, unajua sikizi. Okay. Hizi barabara ukienda ndio utaona vituko. Pata kagari kama mwanadada kamepigwa, kamegongwa. Saju ilikuwa ni ya sharia, nasikia tu ataja pesa ni hamoa charite sharia yangu ndio anajua ku maintain hii gari, ndio anajua taripia gapi. Mbona kibeba ujinga mpaka tunanunulia gari? Sasa mimi sisemi kitu hapo kwa sababu najua kile ninachokijua ni kwamba wasichana, acheni niwaambie kitu moja, usikumbali mwanamume akukalie. Na pia wewe usikumbali kukaliwa. Ngoja nimalizie, usikumbali kukaliwa kwa sababu gani? Uko pale tia bidii. Ambia kama ni mume wako, mwambie kuwekea biashara. Ujikaze na hiyo biashara yako, amka saa 10, fanya biashara yako. Kwa sababu unajua ukionyesha mwanamume anajua kukaa kwa nyumba, anakuachia shilingi 100, kesho 50, saa hizo hakuna sukari, unahitaji pesa. Acha nikuulize, akuni example ni chebe. Acha nikuulize, my girlfriend, my wife. Chebe, unaona? Ati usitume. Unachua, tafadhali wanadada anawapoteza, ati usitibari. Kaa nyumbani, kama ukusoma kaa nyumbani. Sorry. Kama haifanya kitu yote, kaa nyumbani. Unaweza kuwa umesoma, lakini kama unampenda basi, unataka msaidiane kazi kwa nyumba, mtafutie biashara. Na kama polisi, namfungulia biashara within 1 month, amekula amemaliza. Alafu anakuambia, "Talent, mbona chebe tu nimfungulie biashara abu the example." Tale, unachua mtu anaanguka. Hata Yesu alianguka kwa msalaba mara 3, ndio akafika. Sasa biashara inaanguka. Unamkaza tu kwenye bidii zake. Sasa mimi alikuwa anauza tu, unachia biashara hiyo kwa msiri, ikaanguka. Nikajaribu unachia mimi amguta tu kukimbia. Na hawezi kufanya anything. Ndio maana nakwambia kitu moja, nikwambie mwanamke ni kujikaza. Lakini atakuachiwa shilingi 100 kwa meza, ndio mkate, ndio nini? Hakuna sukuma ati nini? Unaniachapo. 50 bob inatosha. Kwa nini sema inatosha? Mkate ni 50 ama 55. Utakula for 3 days. Hiyo 50 bob top budget. 100 is a lot. Kama uko pale unanitazama, wewe ni mwanamke, jikakamua kwenye katika maisha yako. Usitegemee mwanamume tafadhali. Mwambie babe niwekee biashara. Mbembeleze yako yote mpaka kuweke biashara. Na ukipata hiyo biashara, amka saa 10. Fungua duka lako, fungua biashara yako, anza kufanya kazi. Usitegemee mwanamume. Mwanamume majukumu yake, anjenge ushago, lipa rent, fundisha watoto, kazi ya nyumba, nunua shopping, fanya hizo kazi zingine. Lakini usikubali mwanamume akupatie pesa ya kushukwa. Anaweza kukupatia, lakini usimtegemee sana mume wako. Kwa sababu gani? Inabidi ujikaze wewe. Usikubali akuachie shilingi 100 kwenye meza na wewe unafanya kazi. Kwa nini hiyo biashara yako iende chini? Tabatari, wanaume chana nilisema tumekalia chapati na tukubali. Wacha niongelee wanaume. Tabatari wanaume, popote mnaniangalia, uko Rogu ti, uko Emba, uko wapi, uko Ruiru, uko Kiambu, uko Rongai, uko Kisii, uko Mombasa, Malindi. Tusikubali tabatari hivi hivi, hatu tunakaliwa chapati. Simama. Kwani
mwanamke kufanya kazi ni kukaliwa. Unajua ukimpatia kazi hivi analetanga kichwa analeta kuchua. Lakini mpenzi mtazamaji sitaki kuongea mingi. Kama akileta kichwa unaosha. Mpenzi mtazamaji sitaki kuongea mingi unachosa singine nasikianga ni kama mzima inaendelea. Piga moja moja kwanza niambie mtazamaji nimko ni familia. Tafadhali tuanga na ngozi katika 0701 yani 486625. Unatuanga ni simu tu ya kawaida yani tu iko chini kidogo hawezi kula credit fee. Pia taandika SMS pale naona zinaendelea kufromance. Tuambie unajua sita inakuwa pale kwa nyumba. Unapata mzito mwingi za zingine silali kwa nyumba. Nikilala kwa nyumba bibi analala kwa babu. Nikilala kwa babu analala kwa nyumba. Nikilala kwa kitanda analala chini. Sometimes na vile natikulia wanaume tumekaliwa chapati. Hakuna. Mimi sisemi wanawake wasikae kwa nyumba. Okay, italingana na mwako kama basi anataka kwa nyumba. Unajua siku nyingine wote nikuambie. Unajua kwa nini niseme hivi? Hata nimesikia kulia. Siku ile unaona nyeri walikuwa wameleta kitisita. Madhara ndio mazikaza kupotea hivi. Sasa unakaa hivi transform na nini? Ndio nasema unazidi kujinga. Wacha nimalize. Yaani nimesikia mtima haki na sikia kulia. Nyeri transform kapotea. Alafu sasa maeneo ya Buruburu na napenda shonu sana. Asante sana Juliet for your support. Ambia Jomoke sisi si wa kukaliwa. Asante sana ukiwa Buruburu. Masi, unasikia hiyo? Unasikia hiyo? Yaani masi ndio wako kwa wingi. Sijui ajina na Masi. Kuna mwingine hapa anasema I Juliet and like sawa kutoka Kiambu ni Eric. Asante sana ukiwa Kiambu Eric. Kuna mwingine hapa anasema anaitwa nani? Anasema mambo J Juliet na Jomoke. Napenda show yenu imenice akamka vizuri. Oh yes. Aha, akasema ambieni warembo wote. Yes. Nao ndio walitukumbalisha mafisi. Ilikuwa wazuri kabla hawajaanza kupenda pesa. Ni Lincoln kutoka Rwai. Lincoln ndugu yangu, Lincoln wewe ndio mwandamo uko na standard mpaka hapo. Mwongelea vizuri bwana, umetoa watu wanabadilisha, walibadilisha ethni huko mbinguni makatanganya hata mwaka kula hivi matunda sasa. Wanatuletea sita na pato wanatufuata. Thank you Lincoln, niwaambie waache mchezo. Okay, unajua italingana ni pesa ngapi ambapo ambazo wameza kuzituma. No, italingana ni watu wangapi? Sikiza, kuna kitu moja ambacho hakielewi. Pesa ni lazima kila mtu hana haja na pesa zake. Unajua nini maana tata mnatubeba? Kwa nini sema mnatubeba ujinga? Mnatubeba ujinga hivi kwa sababu unasikia tu ati nasikia kula kila kitu. Ni mtoto anagonjeka, unaniongoza nitoke kasini nikuje nipeleke mtoto, hata wewe chukua kaupa, kila kitu tu. Yaani unasikia sisi ni ATM. Yaani tunakaa hivi pesa inakuja. Kuna mwingine hapa anasema anaitwa DJ Vox anasema napenda show yenu ha. Ambia Jomoke tunafika Kanaani tila tulala. Timid big up. Asante sana Jomoke. DJ nani? DJ nani? DJ Vokes. Sasa wewe ndio wanaume anacheti kimani. DJ Vokes. By the way, this man alikuwa ameshinda nini? Kuna alikuwa the best DJ. Yeah, alikuwa DJ. Yeah, aliweza kujishindia. And is the best of the best DJ in East Africa. So yeah, kwa hivyo ukimuona pale popote jua that. Ndio nilisema, ndio nimekumbuka tulikuwa pale tu hivi. People were chatting and that is why I think this man said that you should not chat the book by this cover. People they were saying this guy is not going to win. This guy is like this. So mimi nikasema hata kuna mpale mwana samaki yako pale wanasema uwezi pika, uwezi fanya nini, uwezi biashara. Tafadhali what do people say? So this guy I have recorded it is the only man people watu walikuwa hapa expect asinde kikombe akasinda, sio? So hata kuna mwingine hapa anasema anaitwa nani? Acha tuone. Anasema IMTN breakfast show I nawapenda sana. Hata sisi tunakupenda. Anasema Juliet and Jomoke napenda show yenu sana. Ambia Jomoke sisi si wa kukaliwa. Mwanamke ni akili na akili ni nywele. Na pia ngoja nimalize. Pause kwanza. Ni mbaka hapo. Pause. Ngoja kwanza. Unaona nakaliwa?
Kwa hivyo ningependa mwanamke si kukaliwa. Na amesema mwanamke ni kujikaza, saidia mzee, jikaze mambo na watoto, chakula, mzee jikaze na rent na mambo ya ushago. Full stop. Mtazamaji, basi tutakuwa tunameza mate kidogo, tukirudi hapa tunalizungumzia hilo swali. Anajaribu kutoroka hata hivi, anajaribu kunikalia hivi hivi hapa ndani, na nimesema sitaki kukaliwa hivi hivi kweli, nakataa kabisa. Sijui ni nani, nijui jamaa ni nani. Anaitwa nani? Anasema anaitwa Winifred. Kutoka wapi? Anasema ametoka pande za Umoja 3. Umoja 3 mko lugudi sana with Winifred. Sijui Winifred ndio chuo hospitali. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, tuko tunazungumzia hilo swali la Mudeu, ambapo anasema kwamba mwanamke ni kukaa, mwanamke ni majukumu ya nyumba, mwanamume halipe rent na ushago. Umesikia? Halipe ushago, halipe rent, hapana kila kitu. Ushago sasa unafaa kama ni mambo yanahitajika ushago. Mimi mwanamke kazi yake ni kuzingatia mambo ya nyumba. Na hiyo ndiyo nilifanya, na hiyo ndiyo nilifanya. Chibeti aleta kichwa kila kitu Nairobi, nikamwambia pako huo ushago. Sasa wewe nakwambia. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, endelea kwa nasi. Tukirudi tutakuwa tunamalizia na pia tutakuwa tunaongelea maswali tofauti tofauti kwa wale ambao wameweza kutuma ujumbe. Tunashukuru sana, endelea kwa nasi hapa ndani ya MTN Breakfast Show. Na pia Masi tafadhali pia atrifa hiyo story ya Chali na Best ndani ya nyumba pipi na pwana. Basi tutaongelea tu hivi, lakini kipo ni Rock TV ikiwa ndani ya MTN Breakfast Show ikiwa na mimi mwimbaji. Kwa hivyo usiende mbali, endelea kwa nasi. Na kuna mwingine anasema achezewe wimbo wote wa Steven Kasolo ama Eunice Jerry. Kwa hivyo mwelekezi wangu, tafadhali unaweza kutwekea huo wimbo na tutaweza kuendelea kwa pamoja. Atatuwekea Eunice Jerry. Are you a local business person? Do you want to take your business to the next level? Don't worry. MTN Kenya is now reaching over 4 million people and creating a platform for you to reach your customer. Reach your customer to increase your business. Call or SMS us on 0701-486625. MTN Kenya, your number one favorite TV station. Ati Mzito no more, his people must go. Mzito, you can't be serious. Have you been facing an issue with financial problems, health problems, marriage and diabolic spiritual issues? Then you don't have to worry anymore. God gave Bishop Clement a revelation of five things as a point of contact for the anointing and victory in every area of your life. Introducing the Miracle Pack from Bishop Clement Ministries, which consists of Divine Prosperity Body Lotion. It removes the spirit of rejection and bad luck. This is according to the book of Job 26:6. Divine Favor Miracle Water, together with Prosperity Body Lotion, brings divine favor and destruction of demon activities in your life. Ezekiel 36:25. Total Victory Power Gel washes away any witchcraft, demonic attacks, and bad dreams. 1 Corinthians 6:11. Total Breakthrough Anointing Gel, used for divine healing, restoration, and breakthrough. James 14:5. Miracle Salt heals the causes of poverty and barrenness and bad luck. 2 Kings 2:21. It's time to get your Miracle Pack. Call us on 0701-721-067 or visit us on www.themiraclespark.com. Bishop Clement Ministries, setting the captives free, one soul at a time.
Stop.